Kutawala hatua za fedha. Miongozo iliyothibitishwa kistatistiki kwa kutathmini, kubadilika, kufanikiwa. Tathmini hali, pima hali yako ya kifedha. Tambua matumizi muhimu na yasiyo muhimu. Evalue vyanzo vya mapato. Shiriisha maoni yako hapa chini kuchochea mazungumzo. Chunguza hisia, tambua msongo au wasiwasi wowote. Fikiria kuandika kwenye jarida au kuzungumza na mtu kuhusu hisia zako. Afya yako ya kihisia ni muhimu, na sisi tupo hapa kusaidiana. Tafuta msaada, fikia washauri wa kifedha au walimu. Uliza maswali maalum kwenye maoni kwa ushauri wa kibinafsi. Jumuiya inaweza kuwa na ufahamu muhimu pia. Badilika na jenga upya, kubali mabadiliko kwa kuunda bajeti. Kata yasiyo muhimu, chunguza vyanzo vya mapato zaidi, na shiriki mawazo yako ya ubunifu kwa kupona kifedha. Tuma mpango wako, eleza mpango wako wa hatua. Iwe ni kupunguza matumizi au kuanzisha biashara ndogo, mpango wako unaweza kuinspiri wengine. Tujenge mtandao wa msaada na motisha. Kumbuka kutoa like, kuandika maoni na kujiandikisha kujiunga na jumuiya iliyojitolea kuvuka changamoto za kifedha pamoja. Like, comment, subscribe for more.